Mambo vipi mtazamaji wa Taifa Trends, ujambo na karibu. Hatua za katibu wa wafanyakazi hapa nchini KOTU Bwana Francis Atwoli kumtembelea Rais William Samoei Ruto katika ikulu kuu ya Kenya kila wakati zimeweza kuibua hisia mseto kuhusiana ukweli ni upi mpaka Bwana Atwoli naye Rais William Samoei Ruto kuja pamoja. Bwana Atwoli ni mmoja wa viongozi ambao walikuwa makamanda wasaidizi wa Raila Odinga katika muungano wa Azimio Moja wa Kenya, ambao walikuwa mstari wa mbele kuweza kumkosoa Rais William Samoei Ruto kipindi cha kampeni, ila sasa hivi wameweza kuruka mara moja baada ya uchaguzi mkuu kuweza kuisha na Rais William Samoei Ruto kuibuka mshindi alipombwaga Raila Odinga wa chama cha ODM katika uchaguzi uliopita. Bwana Atwoli ameweza kupatana naye Rais William Samoei Ruto mara mbili, moja ikiwa ni katika ikulu kuu ya Nairobi pamoja na ziara ya Rais William Samoei Ruto upande wa Kakamega, ambapo Bwana Atwoli amejaribu kuelezea sababu zake za kupatana naye Rais William Samoei Ruto kwa kusema kwamba anazo baraka tele kutoka kwa rais mstaafu ambaye ni Rais Uhuru Kenyatta kufanya hivyo ziara ya kuweza kumtembelea William Ruto. Kipindi cha siasa kimeweza kupita bila tashwishi, kila Mkenya ukijumulisha mimi nipo na uhuru wa kuweza kumtembelea Rais William Samoei Ruto. Kama kumtembelea Rais William Samoei Ruto ni kuweza kusungumzia masuala ya Wakenya, nitaendelea kumtembelea, Bwana Atwoli aliweza kuhoji. Hata hivyo, Bwana Atwoli aliweza kuongezea kuwa kufanya kazi naye Rais William Samoei Ruto haimaanishi kwamba ameweza kugura mrengo wa upinzani na kuweza kuingia kwenye serikali kuu ya Rais William Samoei Ruto. Zidi kupiga subscription mpenzi mtazamaji, manake hichi ndicho kituo chako number moja cha Taifa Trends kinachokusogezea matukio hivi punde. Usije ukasonga mbali na reje na matukio mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Sauti ya Taifa.